courtship through a baby. Fumo moja noma sana, mzuri sana yani. Na utakuta mifumo mizuri ni ile ambayo inagusa binadamu. Hasa courtship through a baby is a unique system. Very unique, because we don't find it in many species. And we find it common in baboons. Now, what is it actually? A new male, tunamuita sweeter, huyu anaye amekuja kutongoza, amekuja kutafuta uchumba. That's a sweeter. Anataka kuzaa sasa. Anakuja, akilikuta jika nalo litaka lina mtoto, analazimika kumpenda yule mtoto. Analazimika kumpenda yule mtoto. Kwa mama anampa mtihani. Unajua kina mama wanatupa mtihani mingi sana. Aidha anaangalia zawadi uliyomletea, anakuambia chali yangu wewe. Umeniletea simu wewe ya touch Enzi hizi Android usijui, unaambia sasa wewe anza na hii ya touch, alafu anakuambia mimi sitaki bwana. Mimi nitapeleka wapi simu ya touch? Haina WhatsApp, haina kitu yoyote yani. Facebook hata bure haingii. Kwa anakujaja anajua wewe hoi tu. Wengine anakutest unavyo dance. Anajua huyu kama ana dance namna hii kwenye stage. Oh, simalizi. Yaani huku katika nako kuona hapa. Nikikupeleka mahala pake. Huyu baba lazima nizae naye. Lakini wewe unajikanyaga kanyaga tu kwenye stage hapo. Wenzao wanaenda hivi, wewe unaenda hivi. Kwa hiyo ni kazi ya majike kutoa mtihani. Kusudi zile jeans zisizofaa zisiendelee kwenye next generation. Zisiende, zibaki hapa hapa. And that's why there is courtship. Courtship is a process. A very important process. Utongoze. Ukubaliwe. Ndiyo mkija kuzaa mtoto sasa ana msimamo, kwa sababu alipita kwenye process. Sasa tunasema wakati mwingine hata watoto wa mitaani hawa, kwa nini hatuwapendi? Kwa sababu mama zao hatujawatongoza. Mekutana naye kwenye daladala au Arusha Moshi, yeye anaenda Moshi, wewe unateremkia boma pale na anateremka, ukiombea au tupitie nyumbani, niambia poa. Kumbe ile pitia nyumbani na mtoto pale pale. Utapeleka wapi sasa mtoto wa namna hii? Niambia hivi, wewe tulikutana gapi? Niambia umesahau ile costa ile. Kwa hiyo ndio imekuwaje? Niambia nina mimba yako. Niambia tafadhali bwana. Tafadhali. Niambia ndio hivyo sasa na mimba yako hii. Wao kuniteremsha boma pale mtaa wa kwa yule mzee mwenye duka pembe uani kule. Naambia nakuja sasa hivi. Haurudi. Lakini kama demu umempenda sana, unatongoza, unatuma zawadi, unatuma washenga. Mwisho wazazi wanaingilia kati, wanapeleka mbesi na mahari na nini na nini. Ukija kuzaa mtoto unamvalue, si ndio bwana? Kwa ni process ile. Ni process. Courtship is a process. With the intention to make babies. Sasa ziko nyingi, mitihani iko nyingi. Huu ndio umetushangaza kidogo wa babuni. Umpende mtoto wake wa huyo mama ambaye wala hujamzaa wewe, wewe umemkuta. Ndio maana anaitwa foster. Ni mtoto wa kufikia. Unampenda huyu mama, unakuta na mtoto wake. Na Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Wapo kwenye mifumo Waswahili vile vile. Penda na boga lake. Kwa mama na kuangalia namna gani unavyokakea hako katoto, kama unafaa kupewa kengine. Hakikukubalia,
You get a chance to mate, you produce now your own baby. Sindio? And then your genes are in the next generation. Lakini hapo hapo, tunakuta mfumo wa infanticide. Ambao na wenye unatuandama. Infanticide ni kuua kitoto cha kufikia. Kinyongele mbali, motherfucker. Wala baba yake umjui, sindio? Sumbua sumbua tu hapo. Simba ataki wa ujinga. Zebra ataki. Kolobas ataki. Kikuta kitoto cha kufikia, haachelewi. Mkiona hapa kwenye video clip zetu za infanticide, zebra anavyo ngangana kuwa hicho kitoto. Mama anajaribu kukitetea. Dume mpaka na kiua. Kizamishe mpaka kwenye maji. Simba naye hivyo hivyo. Kusudi apate chansi ya kuzaa wa kwake. Sasa kwa baboon, it's totally different. You don't kill it. You love my baby. I know you'd like to kill it. But this is a test here. Yeah? I want to see if you're a good father. Kwa hiyo babuni hapo, anabembeleza kama mnavyo muona hapo, anataka akipakate kitoto, na kitoto mara nyingi kina mshangau baba mwenye sura ya namna hii ametoka wapi jamani. Na unaona kinapiga kelele hapo. Kinapiga kelele. Njoo basi. Unajibembeleza toto, toto, njoo, anko, sindio? Kila jenga mama mama huyu ananifanyaje eh? Lazima yeah. Na jamani hapo bembe it makes sense yeah? It makes sense. Ndio maana nasema msipo mkisoma bila kuangalia hizi picha mnajidanganya yani, kwa sababu picha ndio inakupa experience kwamba nikiona hii kitu ndio nitaweza kujua, ndio mfumo utatoka eh akilini mwako na ndio utaweza kuongea kwa kuona hilo tukio ambalo tumelihusisha na huo mfumo. So it's very important you watch this kwa kinachoendelea hapo ni huyo dume wa kufikia anakikuta kitoto cha kufikia, anajaribu kuonyesha mapenzi kwake kusudi kikishaacha kunyonya basi mama akihitaji mbegu anaipata kwa huyo dume wa karibu ambaye amejasema ah wewe uko vizuri. Unaniona unamlea kadogo hapa, wewe uko vizuri. Nitakupa opportunity ingine. Sasa tunasemaga mfumo huu hata mtaani unakokaa utauona tu. Si ajabu ukakukuta hata wewe. Hapa nafikiri shule mnaionaga Mwanafunzi atao mweki afanye huko bize kubeba tu kitoto cha dada fulani hapo pembeni. Sasa unashangaa kitoto kimemzoea mpaka, si ndio? Unafikiri anataka kufanyaje? Unafikiri kwao hakuna vitoto yaani vya namna hiyo? Maana hata vidogo vyake anavitia makwenzi. Lakini hiki akipigi yani oh njoo na chenye kisha kuona mzuri kinakupenda. Juzi hapa kimemfuata darasani. Kimemfuata darasani kaambia dogo nenda baba bado anasoma. Kwa hiyo taratibu ukiwa ghetto pale ukitoka porini, si ndio? Unakuja na biskuti zile zenye chocolate. Unakuja na ndizi kisukari, sijui na juice za box. Kwa ukikija mlangoni kwako pale, unakipa. Alafu kisilie pale, kiende kilie kwa mama yake, kusudi mama apate ile message. Kwamba you are a good boy, you are a good person. And then unakisindikiza mpaka mlangoni kwa mama yake pale. Mama anasema nani kakupa? Anko, anambia anko jamani. Utashtukia. Anko leo una nguo za kufua? Anambia sasa ninazo, alafu na nataka kugeuza tena kesho. Anambia leta tu nikufulie, hamna shida. Hapo umeingia mkenge tayari. Tik. Hiyo ni tik. Sasa ninasema mifumo ambayo inaendana na sisi inaeleweka haraka. Inaeleweka haraka. Ukienda kwenye mfumo wa harem unaelewa. Ukienda kwenye matriarch unaelewa. Ukienda hata kwenye competition, everything, we are living in one planet. Thank you very much.